Mtazamaji wa Popular TV, ni dabi kali leo kati ya Yanga Africans na Simba Sports Club, ambapo wapo uwanjani kwa Mkapa, Yanga akimkaribisha Simba Sports Club. Tukitazama hapa, mechi itachezwa leo majira ya saa 11, ambapo mwenyeji Yanga Africans, ukiangalia katika msimamo wa ligi, yeye yupo nafasi ya pili akiwa amecheza michezo mitano, ana magoli 7 na pointi 13. Wakati Simba SC akiwa anaongoza ligi pale, yuko nafasi ya kwanza, amecheza michezo mitano na magoli 9 na pointi 13. Kwa hiyo amezidiwa magoli 2 mbele zaidi ya Yanga. Game za mwisho, Yanga na Simba wali draw 0-0, pia wali draw game nyingine 0-0. Pia game nyingine tatu ya mwisho huku alishindaga Yanga goli 1, pia wali draw 1-1. Tuangalie mchezo huu hapa matokeo ni kwa vipi. Ili uwe wa kwanza kutizama video hii, tafadhali angalia chini ya video yako, subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata taarifa, like, comment na kushare. Asante.